yangu ni machache kabisa, ya kwamba tumefurahia serikali ya Ruto vile amegawa mabiti. Ni kila region, kila community imewakilishwa katika hizo mabiti zote, na hako na misera nyingi ambayo nasa kutifanya. Hatutaki tufanye makosa tuliyofanya wakati wa Mwai Kibaki. Tulimtoa yeye kazi kabla hajamaliza program zake. Aliacha kiti kwa ajili ya constitution ya 2 terms. Mimi na wabunge wenzangu tuko na mjadala inaendelea saa hizi, na mjadala yenyewe na tunataka kuambia Wakenya ya kwamba mambo ya 2 terms haiwezi kutosha sisi. Tunataka mjadala yenyewe ikue ya umri, mtu akifikisha 75 ndio aweze contest. Kabla hiyo anaweza contest. So tunaambia mjadala ama terms ama requirement of constitution ya presidency ikuwe ni umri ya mtu ambaye anagombania kiti, na umri yenyewe ikuwe 75, sio term 2, term 3, term 4. Kwa vile mainchi ambayo zimeendelea kama Jerman, Mikel alikuwa pale miaka karibu 20, Australia hapo pale 2013, Norway hapo alikuwa pale kusijui miaka 4, kila mtu miaka 5, 6, 7, 8. Jana tuliona rais wa Sri Lanka ambaye anatoka kwa kiti ambayo kusoni ni shida, anatafuta mula yake wa 5. So sisi kuna mjadala tunaoleta mswada katika bunge, tunasema hiyo mambo ya 2 terms haitufai. Kama rais anafanya kazi nzuri aendelee, hatuwezi kumtoa kabisa. Hiyo ndio mula tuko nayo.